Usiishie tu kutunza pesa bila kupata faida. Hakikisha unaweka pesa mahali utakapopata pesa. Usitunze pesa, zalisha pesa. Ukitunza pesa haitaongezeka, lakini ukizalisha pesa itazidi kuongezeka. Unapopata pesa, usiishie tu kuitunza. Hakikisha unatafuta uwekezaji unaolipa. Uwekezaji wa kwanza ni kwenye hisa. Kuwekeza kwenye hisa ni kumiliki sehemu ya kampuni. Unapowekeza kwenye hisa, unapata gawio na faida kulingana na thamani ya uwekezaji inavyozidi kuongezeka. Hisa ni uwekezaji wa muda mrefu unaoweza kukupa mafanikio. Sehemu ya pili ya uwekezaji ni kwenye hati fungani. Hati fungani ni uwekezaji wa uhakika. Hati fungani ni uwekezaji ambao unaikopesha serikali, taasisi ama kampuni, halafu unalipwa riba kwa muda maalum. Hati fungani ni uwekezaji mzuri kwa mtu anayependa usalama wa kifedha. Sehemu ya tatu ni kwenye uwekezaji wa vipande UTT AMIS. Kuna watu wanadhani ili uwekeze lazima uwe tajiri. Haya ni mawazo hasi na sio sahihi. Kupitia taasisi za uwekezaji kama UTT AMIS unaweza kuwekeza hata kwa kiwango kidogo cha pesa ulichonacho, kwa sababu kuwekeza UTT AMIS huna haja ya kuwa na mtaji mkubwa wala elimu ya juu. Huhitaji degree kuwekeza kwenye UTT AMIS. Unachohitaji ni pesa kidogo sana. UTT AMIS ni mfuko unaosimamiwa na wataalamu. Unaweza ukawa hauna elimu ya juu, lakini kupitia pesa utakayoitumia kununua vipande itakusaidia kupata faida, kwa sababu wataalamu waliopo katika taasisi ya UTT AMIS tumia hiyo pesa kuwekeza kwenye mifuko mbalimbali ama miradi mbalimbali. Na sehemu ya 4 ni kwenye kilimo cha biashara. Kilimo sio kazi ya kawaida kama ajira nyingine. Kilimo ni biashara yenye faida kubwa endapo utatumia mbinu sahihi kwa kulima, kuvuna, kuuza na kupata faida kila msimu. Kilimo kinaweza kukuinua kifedha kama utakifanya kitaalamu. Na sehemu ya 5 ni kwenye real estate. Real estate ni ghala ya pesa. Hapa ndipo pesa nyingi watu wanavuna. Real estate ni chanzo cha kipato cha muda mrefu na uhuru wa kifedha. Kuishika pesa mkononi peke yake haitoshi. Lazima ujue mahali pa kuipeleka pesa yako ili izidi kuongezeka. Maisha yako ya kesho yanategemea maamuzi unayoyafanya leo. Anza kuwekeza kwa kuchagua maeneo sahihi ya kuwekeza kulingana na kipato ulichonacho. Inaweza kuwa ni kwenye hisa, hati fungani, UTT AMIS, kilimo cha biashara au real estate. Usikae na pesa kama mapambo. Pesa ikikaa bila kazi inapoteza thamani.